as we were speaking about Jesus, Jesus came for this, for watu wamelost. Kwa watu wamelost. He came to save the world. He came to save the world. Yeah. That's why, yani, kama ukiona kwa John 3:16, anasema, for God so loved the world. Yeah. That he gave his only begotten son. That whoever believes in him. Shall not perish. Hata die. Hata die. Hata perish. Hata receive life. Hata receive life. Yeah. Na si hata life peke yake ya dunia, but eternal life. Eternal life. Uzima wa milele. Uzima wa milele. Uzima. Yani noma sana yani. Yeah. Hebu nidungie hiyo mungu Ngomma God alimfuatia. Unajua God ni Ati nabaje saka. Wajua kitu mimi mungu semaga. Wali crucify Jesus juu ya thambi zangu. Sana testify sikiza kuna ahadi tangu. Ani baptize believer nisiishi kwa tabu. Nika realize mjinga ibilisi mchafu. Unajua pende hiyo chorus. Waimbie hiyo chorus wasikie tumetoka. Unajua yeni voice of the voiceless, hope for the hopeless, home for the homeless, precious life, yeni voice of the voiceless, hope for the hopeless, home for the homeless. Jesus Christ. Hallelujah. It's so beautiful. Yani it's yani hakuna kitu unaweza changanya mse. Yes. Kama kuongea kuhusu Yesu. Jesus is life. Hallelujah. Ah, mwalimu wetu amekaa hapa Mr. Baluka. Yeye ndiye ametuinvite huku. Na yani unaona yeye ndiye ametuinvite huku utumishi. How nice to have arrived in good time. Oh. Well, thank you so much, and I think we are going to take a short break.